Okay, ingine moja. Inaenda sasa. Ai. Sita. Sita. Kuleta ingine ni sita. Lakini fundi akiongea unajua sisi hatuna mamlaka hapo. Natulia. Kuna time ilikuwa ilikukalia mani. Kwa nile siku aliteremuka kwa hospitali, ilikuja tena ikakata. Ikaisha nguvu. Eh? Ikaisha nguvu. Eh. Haikuwa ina, ilikuwa ina unaeka kijiko chini inasimama kama mtoto. Na kioo. Sufunge kioo basi. Wepandisha.